sawa sawa ili au karjari debate enye mriangalie ulona haki ya nikiwa mparele zina lahi ulipare na ama ikango ni para amiri muminina mpare baha amiri muminina. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ilahi la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أما قال لي وعديلف ونادم مظامنا وكويلي أنقال لي مظامنا وكويلي وكوتين لي ونادم مظامنا وكويلي وراومك ولقاضي هم بتشي أمير المؤمن تشي أنت نورجيز يا علي ابن أبي طالب Eza ubeha huu nengi. Amba ye muzisa iba hile dzinalai. Hamuzisa. Amba mifulani hajifumbua. Wa islamu amba miti islamu. Amba yeti islamu. Yedi miyaha amba mimi yahudi. Wakonro kuyenshi yedi mdulipi. Kulu wahidi lahu huru. Kulu wahidi lahu huru. Ta musliman ta nasarana. Ayi wahidi huru. Lahu dinu. Lakum dinu kuna dinu. Manu uzi ahada. Ayi wahidi huru. La tashtum ahadan. Wala taktulu labriya. Wala la la la. Ma taktulu labriya. La la la. Kulu wahidi huru li dini. مسيحي نصراني مسلم كل واحد له حرية في دينه هكذا نعيش بالتعاون بالتالي هكذا نعيش اين من قال ليبر شاك بيرسون اي ليبر اون فيف انسامبل افيك لا بي اي لا توليرانس شاك بيرسون ليبر اي كريتيان كاتوليك مسلم شاك بيرسون اي ليبر افيك سون ريليجيون ني تيي با لي زينوسان ني في با مال بور لي جان نو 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 شاك بيرسون ليبر علي هامبي حديث يا كيمبا ينو انو يا هانغو Na nyonzi pia, nido iwona, ikanga mkutubu kwa jumwani. Anibwa lezo. Nekiemba inu, inu ya hangu. Na wanruwe nji, woyiwona huo mimbarini, mihutubu. Itawa, woyihairondo watimbarisa, harambe inu ya. Wala kavi hamba. Yewewe inu ya, wala mbe inu ya hangu. Kavi. Wala ngujoka, yehiwona aliha faya huo mimbarini. Ali, kavi nguzi joo. Shaba na basanguru meyodo wadilifu. Kana uju watu ambayo tiparu wona. No. Angala wadilifu kathi. Demfaume de amiri ni haja. Kajabe izo kwa niti wono niye huvau mimbari. No, no. Ye kathi amba haina mru naeleze profuzahe. Ne kathi ya nome wanyani haina mru naeleze ze profuzahe. Wola ali amba nimi. Imana hanguwa Hassan na Husaini. Wajuto wa ushahidi kwenye hangu. Yekavi amba ushahidi uwe karna ujwa murengi. Ekade mwanahu. Karna ujwa murengi. Ule mwanahu ujwa unikahaki. Karanzo ushahidi unraji. Amba kumiti na ushahidi unraji. Inu ya hangu. Mwanahangu hasa na kuseni kwa ijuwa izuwa ya wado irenga wa itabuha niyo. Ekiemba inu minu kaza. Ida eprufu luni. Wala Yahudi. Yekavi amba zisa Yahudi. Ye inu yao. Yahudi amba inu ya hangu. Amba eprufu luni. Amba ikutu na wakumida minabalo jabani. Woyali parisaniyo hoshindo niga muzo. Inu ya hangu. Yabu wanzo profu ya sateni. Mimi dena ifinga ujamani. Woi haniparsani wali, haniparsani. Oshindon ni hangu mimi. Yangu nzo profilita ni hangu. Ola kazi hamba. Tishie de bayaho bo Ali ze prof. Tishie zawo Yahudi. Yawo ye uloni haki de Yahudi. Wende uloni yo wa janio banu, awo ye prof ya Kamilo ka wende uloni yo wa paruso ani yo ya hako mbe ya. Yo ya. Awo ye de bayisa. Ali kutina haki, ulona haki nde Yahudi, bali yeki yemba wenzaho, mahakama ya hisa, ya wana rona netena. Allahu akbar. Allahu akbar. Ali kaja chafijo. Kajamba tutowa hazini. Kajamba zinda zibi. Yemala kuloni waname ikazaho jumani. Ali hama radina. Masiravi, aukema na wanome wakazi, wangale ulona haki na utina haki. Wono mintina haki, kabati mushkili, wala kabati umani, wala kabati problemu, wala baya. Barjona na wakatundu aja, Ali haroha haranze kathi. Wala Yahudi haroha wanzi wenza. Ya Ali mwanzo yenza, wala Yahudi haraka roha. Haweze harda rambina, wala roha. Ali haroha, wala roha. Wala hardi harambiyo. Wala Yahudi haroha tabonze, hardi haraje. Hajabu mlangojuha wano Ali mwenza mpara. Ya Ali, amira mini, nzobaga mina kalima. Ali ambani unukabati mahadisi menji, yo haki ya, wehisa, utikimara,
kama tu njoo kutabisha, kama tu njoo kudea, enda huze. Sikere problem, rejoishi ndo ndo huze. Kama tu hano njenda tena, sare ndo hae kavi, habaga wena haki. Yoyo ya haa, utikamara ukamjoka huona ni kutabisha, yoyo ya haa, uhumruwe haki. Enda huze sebo, wanambanga mina kalima. Mtu nuhambi, ambe endi, harambiyo, ambe nzubu ali, ali ambe yeurende. Ambe nzunzuru rejiba la kavi, mamina rukona indi wazi. Warejiba la kavi, wala yahudi wala hazingara ila kiemba. Hayansi ugharimwe la tabune meza ya hekavi. Wala yahudi hamba ukana. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Washhadu anna Muhammad Rasulullah. Hada dinu adil. Ngamparo le shahada ninji ugharimwe usilam. Inunde dini ya uadilifu. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Washhadu anna Muhammad Rasulullah. Ya Allah. لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله هم باتي بارام بارولي شهادة هم بانغام سليمون انجيو هارمو سلام يوريني بينو ددين يواني لف أمير المؤمنين Kajani funga mwa ni zingara ni yonzi ya nehuli. Rijoha heka avu ya mno. Hambilo katina aki. Kajani rifeha ya pwede jeshu wa nrenga wa ni uwa. Sha hurbite na hunike haki mimi. Kila religiona. Magnifique. Super. Allah, Allah. Watukufu ze minuiti sazi hisa. Ze deux heures de tazitim. Na mnibe nenje ze deux à trois minuiti eka mgu abenze. Mtujua. Na mnibele njeze babi titi. Ntina njeza zinji. Mana tamba harumwe buengingi wana rongonza. Tamba mbili. Na mtonsami hintie ya raru basi. Na msami hintie ya raru. Zembilir jari ziwane maudule za dunga. Na mnisami. Kanga nirani. Mwa chamba fundi wamba kuna udepanse 2h02. Zisazi waswele. 2h02. Isa iti. E na mtoniba wana turwa minu iti. Ntinenda winji. Nitoambe ya raru. Ya mnakiswe wa raru nambe. Wakati yuri riziye za lunga arjero nane maudu. Na zenongo za heze telefoni za he miji zila razambaja na karna uzaba mratu joka na harara. Leo mtu joka utowa telefoni ya miji mitano basi. Miji mitano do wani kanimero leo ni tangaze basi. Shaja na renge wakati mji wakari kandari tangaze miji ya timu soya ni 60 vili. Mojo 60 vili na utia haiba na uvoti ya miji yo renge wakati mji. Shaleo karitina mkarnaka ufungwa miji mji. Mitano basi. Leo mtu toko funga miji mitano basi. Nimero telefoni za miji mitano. Senku vitu ba. Adisi hisa. Ayusu. Awiyo kena kurega wakati mratu yoshanga. Mufa mungu jamono. Senku vili hizo telefoni mitano. Adisi hisa. Mratu yoshanga. Basi. Bismillah. Naleza tu. Ya mtu toko fungu wawa hizo. Na mnisa migi. Nifungue kiswa ya raru. Wakato ni mambia ni telefoni mitano. Rizie ya. Ni mambia ni za telefoni mitano za miji. Heze mamburu za erna rasa. Rizie ya. Zabari ni mtu kawarambia za telefoni. Mewulubuze nunguzi njibi zao. Ili ni mnikene kiswa ya raru anruwasa wafote mwenye wala wasata za jemu wenjuka mfundi rikubani enje zana tura minuiti urambie kiswa raru ritowe fatiha rizi. Kabati mushkili. Haufungwe kiswa ya raru mengonimweze nungo za njibiza. Mduni samihi rane jambi mna kiswa raru mengonimweze nungo za njibiza. Maneka tamtambe kiswa ya nistuwaze ni mero awa katuisa. Mengonimweze nungo za njibiza. Tambilo ukana huo mijini nguwa shindana. Wallahi ya ruha unge jiliwata. Ya mdweshe lazila za hima sohaba ni matabi inazila na mbrugo luka imani isaihe. Dazi, amdwambi ilo haba luka omijini nguwa shindana. Zena wazi habarizu. Ukanisi nguwa shindana. Haina mdraya nguwa tungambe, isabarizi sira watu ni kwezo mana. Udo wadzanzi nguwa shindana. Udo wadzanzi nguwa shindana. Bofu kurambia kiso, mjambia kiso ama haya raho. Mdatibu shangaya, mjambia kiso. Shana mnisamihi, nitemna nukuto mtiti u. Gamjibi we roho, je, na guna mbiloku wadzanzi nguwa shindana. Haina mrugu tuanza keshefu ya ke mwadhuwa mana heza mguni heza mtuwe. Tambilo wangwa ni ngoshi nilano mirani. Haini mtazi kutuwa umje mrani hatu mana ratu ni kwezo mana nasi wangwa irida rasarulo wangu wazati. Ha, haini kwa janji ya kahari wamba na mrilawe kartu mtahani. Wanye mrugu wanzo ya tendezi rogo. Angalie furani haini. Tambilo wazo kata marzai ya mirani ya wazati ya ngoshi nilano mirani. Mamina zitende ya mrani. Tambilo parine kelio. Haina mrugu tuamba nyimbu wa esha mashahiri na rasa karjahara. Shalinga mwanzo ni tede mamu. Tambilo ze nungo yuzo wa shindana u koni rai. Linyo tambilo ande kelio wa dadzenga wa chafijuka. Minja paura. Minga mfanyo. Nga mwanzo ni kesheo fanyo. Hini mrugu wanzo wa tende hizi rungu.
kwa tuye ngana kwa ture mana tihusu lacha wajiriwa mda zila aya za fungulo wafidhali kafaliyata nafasi limuta nafisu ani ngambweshe le aya luka wanudo shinda na harumaze njema Allah warungwa shinda na harumaze njema zilungungu anigamshangalo je hauka imani wanjia tibas ngo umakini ukaze swada kazaha wangazujo wa suili zabarini kuwa wano zinji na milioni zinji watudu wa zila nda hubi no wawono kwa tina harara. Ikeja watu wa msaada wa sengsayero na milero. Yunga wana hararenti. Yungu wa wanao milio za mapesa za tona. Zero kwa sahundi zo makini. Yungu wa shinda na watende. Yungu wa wana rawahami sihiri ya milio za mapesa na madrasa rawahiza wa wade na zirewe. Yani watuparo participe miji yone za indinizo. Abasa inu rajara wani kutu kufuwa ilwa watende yungu njema wano participe wa redaje. Yani zirungu mizu siwa njuru huni. Hauka kama tu mrujo wa hadayata wa wakubali. Kama tu mrujo wa mbiyanraboka ya washangaza hata wakubali. Hauka uungu wa wanao hee matu. Angwa wanao uka irna raso. Henga virafanya milio na milio. Yangwa fikiri ye milero. Ye mamburu wa juto wa yene joka uheza irna raso. Wisi sa irna raso. Ngwa joka ishiri. Irna raso ufanya simji za milio. Ngwa fikiri kardari participe sa nksayero. Yene joka utongeza irna raso. Hii. Kwa tina haja nazisha, vanungu anzao usonti pia rihundeze ajiri, rihundo utukufu, rihundeze nema, rihunda. Hayuzo, intia furaha wallahi, intia furaha hata waneshu wanashi wa shinda na uko miji. Hayuzo, gamrejeo harimu ila kiswa ya raru, ni mwambie niye kiswa ya raru abasa, ikati sata mbe kiswa, ilini mnikeniza nimero telefoni, ntsanu, miji mitanu basi, sati zinji ya majana, nimero telefoni za miji mitanu basi, vitfe, ritowe fatiha rizei. Na mtia santuiri ilini mwambieni ekiswa ya raru ya Ali ibn Abi Talib. Watukufu tisanga ni mwambioni ekiswa ya Ali ibn Abi Talib ya raru. Gari wanao sohaba toi wangwa Salmanu al-Farisi. Ekiswa ya raru weza sanga juno wa mahubu. Ye Salmanu al-Farisi ngurambio jibu watukufu. Rahane janji ekiswa ya Salmanu na Ali irjoka hitimiza basa ilini mnikaniza ni merope fatiha. Na mwanzo nreponde mna suala mtiti. Na suala mtiti. Nyonzi pia mnisani hii reponsi hiyo ni reponde ukani kanza ndokashi. Mianza mreponde direk. Mna question mtiti. Ngabu wandu wamba ukani abofundi ngabu wanaume wahea usi wanerveha. Ba kwa jatilo zirongo uo kwa jafa njao. Ngamto reponde direk. Mna question uo basi. Nambi kiswa ya Ali. Katori toweza nimero toe fatia. Ni mna question uo ishili yobu watu kufwa erdaras. Haina ujo mambianize halisi hizo. Na mrege reponsi mimi njo mwambia ni mimi fundi wanyu. Vanu woka fundi waka nazioni. Vanu ngabu wadzadzahangu mjo shida mnizai. Mjo kani wanamtiti. Ngabu makoko wadzoza ya mzadzahangu. Sha ni uste yuka waifundi. Hauka fundi fundi. Na kema wanamtiti na keja sha lazima mste. Haizo gani rongo wakifundi wanyu. Ejo mwambia ni hadisi. Wanu mwambia ni reponsi na hamba bandati. Usilamunga mwamba hindu yangu wawo akhafu dhararaini. Yungu wawo usul. Edini. Akhafu dhararaini. Haini nungo za haja mruvi ima. Ze konsekansi zombile. Yejuka na danje. Plusi uirenzi. Yejuka na danje. Mbabi titi uidungi. Zombili ngezo danje. Shamrushu wazisi. Eda hili ilo na danje plusi. Zombili za danje. Mrurenga ilo na danje. Mbabi titi. Yungu akhafu dhararaini. Hayuzo mii nifundiwa ni umambia ni rongo vanu ukanga zijo ujiri zinjizo ujiri. Na wami nisujwe za buandaya, nisujwe ziloga ibuni miti mtume miti daika miti soha. Sha, muislamu ya ujo hamba nrongo wa zijiri. Yagora nzime uzamba, njajoja njifanyilie mimi, nifanyile erdarasa. Wakonga mjuu waka hizo njaba nga zijo ujiri. Hamjuu kwa zijo ujiri, mii uzamba zinjizo ujiri. Hayuzo lazima nrenge ya ilo muwe. Je, ekawa naume kwa jatilo wa juu hausiu. Nekawa tilo erdarasa nge juu menyeha. Definitive. Kena urenga emuwa. Nge juu hisa erdarasa. Bofu. Gani mwambiyo. Wallahi la azim. Uksimu billahi la azim. Ekawa naume watilo harima zemba mambro za hemiji. Wadonjili ya swadaka. Ya mapesa. Yanzo isa ibi emisiri madrasa. Wandu. Erdarasa kena udepanse emuwa. Nge juu unja mtanga. Geju menyea. Definitive. Eka kwa jati longa ujo hausiu. Sava. Yongi yomwe. Eka wa hausiu. Edarasa karjafa. Nga siyao. Nga renda. Kairiwa hausiu. Edarasa iti menye. Zabarindi. Sika humjibu. Haina mwenemme wanzu ya saidiye. Karjamzi. Wadojo wa kewara ruwane wa parefundi. Nga wanaume wa kusaidia.
bofukana nzori saidi kabati mushkili ngwatuni par bofukana nzori saidi ndongozi lonzwa ni mwali ujwane kema dzina ngwatobe haze ko dimoroni wabeke nzwa ni mwali badinga wanome wako saidi yo kana uzia bofunga siwa naume kamjazilo mti saidi shaka mna udwa mji hari mwaze mambro za ho na washuka wao ngwaunjilia uswada kaza hawo wanzwa saidi ndongo za erdaras haina mwezi wado participate embaro wado ushinda wanaume mti njie wala mti wanje na mwarezi sema nami wanzwa saidi kajamzi gujojua ya parefundi kwa wanaume wako saidi unajua parefundi bofu ngamina msada na nzoni be komor ngamjo nikale dzina gujwa beshi shaze mambro hizo unjili yao watsi wanje purukua premier shozi au kwa wanaume wa komori mimi funde jibri ngamjuwe mentalite ya komori rahane kofia na kazai ye mentalite ya komori yo mi specialist tena yo specialist tena yo diplomo avec plus ya degrés a dépenser ça ye mentalite ya komori no wa komori ngamwajuo hata mtsuwa jua wanaume wa komori ngamwajuo hata mtsuwa jua nano wanashenga mwajuo hata mtsuwa jua haukabu wanaume ekakuja tendezwa shefu yabwetso jamenye ula ya trende yambiba na nguloze malizila, manzindrabo, manima pesa fulani hayali, woto ja waribiwa, wamenye nyinyi mwaotsange mapesa. Na wala wana woto ja wamenye. Madama fulani hutende, wende watungulo uzingarai mapesa, woto ja wamenye na huyali. Wajewa umenye bu mzati. Na wana umewa, woto ja umenye, mbele mzati wala wala zinarabu kutuwele mapesa. Wajewa umenye, haukabala kujamtendeza. Kuriwono zinji ngarjuwao, riwono huinji wamenya, ngarjuwao wa komori. Watu tuti, yengo ono, hizo, wengo ono, zemali za hatu watu ujwanga zilonda huwi. Wanda, weba nuzi nuzi nje, nga wali wa, yunga mjwanga zilonda huwi, yungo nuzi watu ujwanga zilonda huwi, kutujo hizo wajua. Hizo, watu ja wamenye wa mezilandrabo njini mli, watu ja wamenye, na mina watu tumashababi wanzu wa tende rungo, watu wake, mengoni mwao shamangali. Hatuanzebe kartie ya liyo ya tende nrongo jizo walo saidia. Jamangani nga wanruenji nga walo linyo mze jimba kamali nga walo Marseille. Ze kote pia ngizo na wanru. Turamu Marseille hajuanza watende ze nrongo jizo pia. Shadinja watia. Tuta wanji. Zabarili. Haukangu watuja wa menyewa wawo. Sindani. Miki watu mshida ni menye. Haukami nuambua ni menye hata walemewa. Minyo ambua lemewa. Haukami nizo nifanyao mapese menji. Wawo kwa tujua nga londa kufi. Kwa tujua. Wajojua kwa tujua tanga londa hupi. Yabu kwa na mshinda ni menye. Olewa disi. Shanda nyiwa nyingu wajoja wa menye nyinyi nyinyi da nyinyi. Eka wanaume wa unjile mna reali huni kwa motura muzingara. Woto jamiwa la zilandrabu huli. Beshwa wambilo kaibe wa komoro woto amba zilandrabu huli. Jimba woto jamiwa zilandrabu wala huli. Mtsi, mimi nga mjuo mtsi kubalo wanaume wa mbada. Vanangara nzao. Ndahu izondrabu. Wawush woto jawa menye erdarasi. Nika mjuonro wako mori rahane nekofia na kaza. Watu ya nezila rabo bala matangisa mrenge mli. Ndwa disi. Haizo ilinjo utimizile suala ilo nambe mna kiswa wa alirizie. Zabarili nambe kiswa alirizia. Ye erdarasa mahaja na rirumi ya plusi ya 2 milio euro. Ye mapesa wala da. Ngabo ye partia inji. Na rambio kanahari mwa 60% au 60% yode erdarasa. Fundi no wanazwe ni wani. Ni wanu wakobi haza kodi wa saidia. Na mru mkomori ya nivamba hindu swadaka ya nitamani amba hindu ya unrakaguli ya nika niku participi wangu. Nimeru yu. Ngabo iloka nirambeka 30%. Iyo wanu watu erdarasa. Watu wakomori. Wakuji wana njema nifanyao wa saidia. Wakati wu risiudu si ukireve. Ngaranzo mapesa kartu hundra. Wakati ridepasea. Wadu wakun saidia. Mkirisha wake wa Afrika, mkirisha wake wa Zungu, mkirisha wake wa Arabu. Zahe wanu wa Islamu wa kheri, wakujibu. Wawoneze darasa nifanyo Facebook, wawono YouTube, warisi. Wawujibu wa ukafumbumoto woi, hajituele. Angawata msihiri wakumusebia heni mwezi. Msihiri wakamili ulopari. Wakwatina bezoni ni nakutubuyo. Kama msihiri pari, unisaidia heni mwezi. Heni mwezi unisaidia mapesi. Na wami kabende nakutubu. Shawa ujua. Kati unrafata mjina kutubu njenda, kama tumushe. Heni mahalani liyo unisaidia. Ukangarjiwa, ukangwenezwe dini ngosumisa. Ujiwa nam, ukangasitari ruse. Gaiso, ya wonga wa 30%. Wakumusa idiwa ni wanubasa, wakujiwa na dini. Nga wumafrika, nga wawarabu, nga wazungo. Ujiwa kemotowe, hajitolea. Ratasira jiyo, ngusaidie dini ya mungu na usaidia maskini. Nga wenaoza video, nga jiriwa, wawasaidie. Wani edini, banu wanro, nzazero honje mango wenji. Wenzazero honje mango wenji. Wawenaoza nro. Waizo, ya wu. Harima izo wanro, raju wasaidi yao.
izo kamtuju endo mina ndo kwasa ya kamtuju esa her darasa bufundi ilintimizi esa her darasa wokona rambe 60% razifanya muhajana basi 99% wa wana washidai buf gamzito ushahida ukaminda uju harima 2 million plus euro misihiri laiwa madrasa razisaidia razuwa hamzijuwao, wawadira wabahiza, wasikloni wasaidiwa, mahala haheya maji, wanwakawonze wabloke haraka wasaidia Madagascar na humi, 99% wawanashedai. Wanaume wapartisipe yavo kwa jadepanse 1%, gamrepete. Wanaume kwa jadepanse 1%, njamba 2, njamba 3, njamba 4. Kwa ja dépenser 1% wa wanaume njo waza 1 2 3 4 5 harima 2 million euro plus wa wanaume njo waza 1 2 3 odabe ha 50 odabe ha 100 wa okwa na dépenser amjo waza ja 1 2 3 sho wadunga wa wana watch yenga mfikirio ukayabwa na umwe unatoka uja wambe ibalo karujatilwa ndanyinda wa njo kotulwa dawo mtulwa dawo woko edalili ya mvuwa maingu. Nga mwanzo mtilwa mje menye. Mje mwakwize o wanduwa erdarasa walomi jini hanyu. Ukawa mzini yani. Ukawa rengeze maliwali. Mtikubaliri tilwa rumwa pieji. Minga mjuono. Dawa. Panuwa na umenga sivari karta tundanyi dawa. Yengo ono harimwa 2 million euro plusi. Nyinyi mlo empursa basi. Walomi atowa. Empursa. Enda uzisi. Empursa basi. Naritilwa danyi dawa mtilwa dawa mwanzo mchimenya rudara solomi jini hanyu jamais wanashe wa undo wazifanya mahajani na huko ajaka tilwa mambo haina mrocho jitolea bofunda mwanzo nibe uwe hawasaidi le wanga sina group mbili yenzima de mrwanzo ave he batsina ukange haru ma group kama tumushiki wanoni parbo fo mwanzo ni participate jaborlona hazimu ali rifanya hozo ntuzini mwone video lewo mwono kama gazi ya kamili ritimizi rihude zunguza karima magazata hisa. Na boga bo mijo tsupa ri sangwa linda u mahuduri wa veshe mapesa mono lewo mono video lewo Facebook haizo ya la landa ze mamburi zora kwa tani so participe e mamburi yora hampa ko mwezi uhisa ngari linda u fende mwa e kai hisa ini mru aliwa mna hindu wa participo mijiniho na wajwani so participe sha ezi nunga zlo da di namna rukufay yata lewo nga wa tuni parana mbe kabo fuma zoni participe mwali boku mwali na katatimize hazi lewo wafanya video wa temzadza ule mafaiza jiriwa elezo ka ya mijungwa utumo mpara. Ukabofu ya miji watu nikiwa kwa tumba nafasi. Na ule mzati wa jitihadi. Ya wangwa lindo mauduri wa nike. Ya watu mambiyo kama tika ni hararo. Leo ribeha. Shei miji watu ngomu parabofu. Waparo mzati ule mafaisi. Hunkara javu wala hunrasa. Wambila na mtulie. Ya wangwa lindo mauduri be mapesa. No mtile mapesa uwe ya maudu. Shamiga misuruka maudu ni jogo tasinga wajobu ha mapesa. Na huu, Allah wana. Ya radarasa inu sika kudola na mapesa. Sito juha mnyezi mkarabulia. Leo ribeha mwali mwane mapesa mwali wa nike. Raka jahisa waripari watuwa. Minti na mapesa bae. Shama udu botasa mjuo. Kama udu botasine juo nzu juo endo. Ye mwarabu, ye mzungu, ye mwafrika, ye mkomori, ye mtadze. Nzu juo. Zahenga mjuo kana kanaura ntua na Yesu wa mwari. Haina jemara zitendezo. Sito nazi. Zihendelea. Mgwe uribulia wala towa hula wala towa misuri. Nga watatua bofo mwanzo ni participezi laza mwali rifageza heritu. Alhamdulillah. Haizo. Sikanzani mweleze. Ilinjo utimiza basa nga mfumbo ikiswa ya raru. Ila mnatu na manja mfumbo ikiswa. Amfumbuwe kiswa hila, ilini utoweze nimero telefoni, mijimitanu basi vitfer utowe fatia, ukana wanaume, na karjamtowa, haini mwanamma nzwa saibie erdarasa, karjamto, mududuwa ni pare siku mgiti, shauka mjieze mambure za huwa nashe wa mtizinjia, mtijia mwende mmenye wadadza hatu, nwanashwa hatu, mwende mwakazanrabo na hindini mtuta, wanashe wani na nikufa na mtozifanya wani. Dwe, wanaume mtiwatia haru maza gurupu za hali. Mratu jendabo, paniswano erdarasa. Erdarasa rishile darasa. Risaidie. Bah! Erdarasa kabati mahadisi ya kako na mwanamusha wangu na mwanamusha wangu. Kabati. Fundi. No. Nihanza ni keseki. Erdarasa rishile darasa. Risaidie za mguna mtume. Sha kujani kwa ruhusa. Udo hadisi za mwanamusha wangu. Kujani kwa ruhusa. Udo hadisi za mwanamusha wangu. Sina ubulia mafiti ya manda yao. Si wano erdarasa wanaumerika erdo hadisi. Kamu hadisi wendi. Hindi. Amina suala uzisa fundaru mwe darasa. Urepondewa. Sefini. Sisi erdarasa. Sikaranza unafiki. Sikaranza. Mihanza nambi. Claire. Nga warimu erdarasa. Ushile darasa. Nga nina grupu. Danyuana washe. Nemamburu ya hami mfanyi muhadisi.
unajao msaidie, ili mjue namna mjue kusaidia mhadisi, walamba bija, walamba bija mtanganye, mnambie, ni mwambie nuka na mbehemala fulani na fenja. Haina wangu wa unjileba bia hao, wajudu nambia heni mwezi. Kwa mwezi wonea, wafunga sinambe nru fulani hunu. Mine juwambia, nambeho harumwenye mbehema yati mari wa hao bangwa, au nambehe harimu wa msiri fulani, au nambehe hazi fulani rulo niyo, au nga sina matrela nzuri zivahize na mregeza mana, mwatsake kontineri, rivahize ze matrela hizo. Mine juwambia, fuwa kheri, rejetu wa mwamsajaje na batani, irina rasa na rende, kuchina uhusa mwanamme unjani mwa grupa wanawache, na rado hadisi si erdarasa, ashe, kujambi lo erdarasa, masuhaba masuhaba, wanaume mwa hadisi yo, wanashe wande wa hadisi zao, kabate zao, ikaka mwanzumu hadisi, na mtofanya grupu za hanu ni wanaume, mdo hadisi ebe ina hanu ni wanaume, eza hanu, mtitowa nrasha wanru, mtitowa nashwa wanru, haruma grupu za hanu ni wanaume, amunga mikleri ni wanaume wa erdarasa, erdarasa, darasa, na usaidia, shaka mtani kwa ruhusa mjani mwa grupu za hanawache, mdo hadisi nina wo, otu anrasha hanu, otu anrahanu. Iwanzo hadisi na mrumshe, natahe wake hadisi, awayatahe mwanamushu wake hadisi. Safidi, salamu aleku. Fundi, no, no, samwele. Wakatu sawhisa fundi, batambanga mtowe kiswa, arsar depanseze menuiti, mroti namba fundi, kajatimize kiswa, nimero turwa. Ikati timiziyo, mjumunikanize nimero nzanu, retowe fatia. Ali ibn Abi Talib, radiyallahu anhu, imrumshahe Fatima, ambezone levitfe, na ambezone mcheji, embofu wakatuisa. Alors quand tu y s'attends dépenser quoi sur les 2h20 à 20 minutes bofu chati mwambia ni comme tu timiser ya rap sina ujani dépenser mtu namba fundi ha khalifa mi adam timiser ya rap Ali ibn Abi Talib imrumshahe Fatima hakamwade hakananzaya tsibahinge mwade alafu Ali aregemna real ya koda ho enda hulutunda au tufa au romani yukani tumwimo na tsamba pomo au tunda au bahindri ya hula hajonzi yani haparisa mrumasikini ulonanzaya hamdemandele tunda lila. Amdemand. Nive mna orange wote, nive mna laranje wote, nive mna tunda wote. Ali haishele aya. Wa amma saila falatanhar. Mre utaha msaada, utiharaye, utimrongoze nai. Ali hapasuale tunda, hamninka enzima. Yembidi. Habale mbidi, hajoha Fatima. Fatima ngalale tunda. Fatima wanzo uzisi. Iba nuhutuenda uhulu tunda, ye mwatiye, ye mwatiye ngeonda. Ali hamambioka ya Fatima. Mauri utaha uni uzise ye mwatiye ya tunda, na mtume haba ukana, dawu marudhaku mbe swadaka. Na mbwone seowa wade wahanyu hautuwa swadaka. Ikamrunge na mwade hoda honi. Mdazenge na diabeti nge na ntasio. Mdazenge mwade shahitua. Haini sawalo wade hoda honi. Mutuwa swadaka. Daye swadaka hila. Yukadanao. Mwade ula hawonu. Mtumende azama dawu marudhaku mbe swadaka. Na mbwone seowa wade wahanyu hautuwa swadaka. Bekagasi na mwade hoda honi karfutuwa swadaka. Uwade woto benjeza. Shaye swadaka hila. Ila yuto wa uwade, mrojo unikuwa malala uni doktori ule, shakabati solisyo, unikuwa malala umenji, kabati, mkinishi haku tujua uwade ula uja hendri ni, aiso alaka ila, ilalejua uze nongozi lobo haribana, ngeju uto wa, aiso, vangu mimi bo Fatima, tiunonga we mwade, vangu tito wa swadaka, basi, wala Fatima mbatanga nirali, izo mtumia hama, harengembi diya hele tunda hali, Fatima hatuwona direct. Takbir, wakwa, Fatima hawono direct. Ata jolembi da hile tunda Fatima tsohoni. Halafu mtume alayhi salatu wa salam. Ngehumsirini hayerewa matmani. Marunda, makado mre ya mwere ya tunda. Yeka kume dis. Mapomo utunda. Na tuwa mbaba urumani hayerewa yu yaka dis. Yatilo harumwa mnasa shejao au mbanguwa ifungwa jao. Hamwambia Salmanu al-Farisi. Bu Salman. Bali yemna akadoi. Bayuti nikiwayo banu swadaka yamru. Uweshe Ali ibn Abi Talibi, kukahe, ni mwana hangu Fatima, uweshe Ali, bale uweshe Ali ya sadaka inu bainu njema ya kheri. Yani, iti sadaka sadaka, shayo kado mtumea niki, watuere wa kado, okayo renga kado, mwamnika, shati izaka na zila, hayere wa kado, mramwira kado. Basaba liya, Salmanu hendare mwumlangu. Ali habu mwumlangu. Haba tsirumani mtume, mramwira ya kado talinu, la marunda, niwereye, Ali habuwa haparisanga yushenda. Neuf. Na bala Salmanani kwa disi. Disi. Shali katujua. Katujua pahabani. Haparisanga uneuf. Ali hangalia amba. Ya unikamtume amba. Aba njami nuka ibidi yake neuf. Bu Salman. Salman maje. Aba ibidi yake disi. Disi. Zabarindu. Amba mnyezi mungu amba ukana. Manja abdil hasanati falahu hashru amthalia. Imrujo fanya njema ngujoli wa kume. Mtu afanya moja asoli wa kume.
Bahiti towa swada kati haleba ya tunda likadzi matunda titowa tunda swada kaimwatie halonzi yani yaweka mtume ya nereya imedini yake kume ukabu Mungu hakauniliva hakauniliva zenjema hizo yawo Mungu haono zenjema nafanya kasto swada ka ya tunda akaunereya bahe wo Mungu ya puse mru ya beheherio kamtume mtume anike yawe bidi yake kume DC Bahe Salman hambia Ali wallahi innaha ashar ye marunda ne matunda yakadisi shaledzima salinutsili tia hodingo nitsili bwandaza ilini teste ye ilmu ya gaholo ni yo tswane bo Ali ba wena ilmu tskanza ni teste ni jwe ilmu ya ila kumetseli bo Ali Allah ya sala hamba ye marunda nga yokume ya dis jenga yo dis De si bandaza limoja manatini bandaza limoja ilini juwe ilini juwe ye ilmu ya hone kapasite sawe hutsona mbiya direkto kaibidi ya kedisi hauka huto wa sadaka hula ibidi uli wa disi takubir Allahu akbar izo ndese kiswa nrari zekiswa zendili neza sayanga dozi wana maudu o wakati usawisa na mnive yunimenuiti ni mnike ni vitfe Numéro 5, Mijimitsanu basi vite fait, il m'enregistre bo atukufu vite fait, nzovu mboazila wakati sawis ezalunga ngarjozi jwa maudu, nambeze m'enregistre harimwa bo atukufu nambeze ngamjoni samihibanu vite fait haraka, namnisame hi vite fait haraka ambezoni mwambieni mijitsa ino ilo haraka vite fait, ngambezona ndisebanu, ambezona ndisebanu bismillahirrahmanirrahim tsainu wo mchi wa boy Ville bonne. Ambezoni mnikani mijimitsanu basi vite fait ilinto wefatia. Sina rien d'autre passe. Wo mji mtukufu wa boni haina mrulo haru mo mji wa boni kwa tupara e mwanamshohatu loyiho Maisha. Maisha harimo wo mji wa boni kwa tupara 06 25 16 31 23. Amrejezo vite fait harimo mji wa boni 06 25, 16, 63, 12, 23. Yo bon. Aya nga mwendo vite fait. Awo mji mtukufu wa 3. Aritikati trompe hayo numero telefoni ya 3 jana. Siwa nikanaye. Nga mtoweze numero telefoni za 3. Angizo mbilibanu 06, 03, tainu 06, 03, 94, 49, 85. Awo mri apare 06, 62, 44, 42, 26. Zo deze numero za 3 njema batika tsitrompia jan. Haya vite fait tsena e ya ronda yinu o andrika wangwa jikundrawo harima omndaya wa Marseille Boulevard National. Marseille omndaya ye quartier yambwao Boulevard National ngwa jupara Mariama Ibrahima 07 58 73 62 22 dio 07 58 73 62 22 omji au mraya wa Marseille Boulevard National. Haya uwasa tena wakati bakisha na mijimila wa santi mizmiraru. Alafu tena uwaji hundrawo harimwa omji mtukufu taunubanu wa Laval. Omji mtukufu wa Laval. Amtona vitfeni zi ya basa. Omji mtukufu wa Laval. Uhambwa Laval. Wajo pari numero telefoni 07 73 17 96 12. Iho Laval wajo parawo 12. Harimo wajunda wa harimo omji mtukufu wa Toulouse omji mtukufu wa Toulouse wajupara e numero telefoni 06 68 36 42 18 Eshati watumhira Eshati aliyo Toulouse mwanamshe uhiro Eshati 06 68 36 42 18 wajunda wa Toulouse Harimwa Toulouse abo sartimizi tibakisha na mji mzima basi abo sartimiza baha ubaki mji mzima basi donjo fumbwa basa tsifumbwe miji mine abasa ngani fumbwo omji wo mzima basi hai omji mzima na tsufumbwa basa ndawunu ikawanga muvumbwo bana basa mtoni samia ukata sartimizi abasa do mji mzima hunu watukufu do mji wa Nice omji mtukufu wa Nice Hariwani sase haziza hawa ye miraya ngiyo mitanu waini kaze kote haina mraya yabo wapareye kote walio ili waonane wafanye haraka ilize ndongo zende eko mwezi ngo hisawo watoweze sodaka zao waunjilie wajiwa mbilwa ye hazijufanyiwa onru walonisi tinikiwa inde ya mwiso ntimizio walonisi wanere mesajinu
ukana mama Fani Ngojopara, mama Fani 06 59 42 92 70. Et wabili madame Matshik 07 81 81 84 25. Womraya wohamba ni wohamba bonwa yaji domraya wa bon wayaji waondo wandu waili wahomraya mbwa bon wayaji abasa mama heri ngabotswa mama heri ngari mtu wao 0753 tazinu pia mtu toza numero basi 0753 09 57 45. Mama Naisa 06 58 71 17 61. Haya womoni wamba homule abasa ngari njau homule mama najua 06 61 82 85 68. Haya na mama Ismail 06 58 13 53 52. Owa Trovili ilintimiza basa omraya wambwawo Centreville owa holo e Centreville mama Nizar 07 83 303 97 03. Ewabili ehambu ani numero ewabili doyi ubaidata 06 58 01 23 74. Owa mwiso nda wanu owa San Rock walo harimo omraya wambao San Rock walo harimo omraya wa San Rock da wanu wa omra San Rock mama Sabini 07 66 47 87 06 07 66 47 87 06. Narukia Saindu 06 65 28 82 79. Halafu hautimizi pastori omraya wamba utaji pastori mama Sumaya shawatsede mrumsha hangu mama Sumaya mumumnisi mana mama Sumaya Marseille wede mrumsha hangu shele mama Sumaya wanisi he shati mama Sumaya mrumsha hangu mama Sumaya mrumsha hangu wo Marseillaise shawe yuvumbulwa mama Sumaya nisiwaze we nisiwaze shawe tsi mama Sumaya Marseillaise shele hautimizi ndo yomba mama Sumaya wanisi 07 48 21 69 84. Ewabili madame Pascal 07 78 56 21. Yaborisa ritimizi watukufu izondeze mambru za hansi wa ugharimwa yemiji mitukufu ya homji wanisi ikawo wasa wanika ze habari za hemijio. Mwenyezi Mungu narinike za kheri ya rinike za baraka. Mwenyezi Mungu narinike maisha mema na unono. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala nabi alayhi salatu wassalam. Rabbana atina fi dunia hasana wa fil akhirati hasana tawakina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna maulana innaka antat tawwabur rahim. Ikanga bo miji asaya wa rinika ngarjo wa tangaza shakar tuhanza usikuzima rifumbue mahala winji esheleze minuiti lewarini kiwaye mitsanuyo. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله.